mali tumefika naye baba Mungu ametusaidia hautawai huyu ndio walisema jana ulisema jana unajua kwa nini simama huyu mama si wewe pigia kwanza ora kwa makofi ameingia ndani ya nyumba wakati jana alikuwa anamwambia alisema kwanza na kaka yake mlemavu ulisikia si ndio unajua nini unajua nini inataka kuondoa roho ya mauti kwa huyu kwa kuwa kuna baba ambaye amefariki baba yeye amefariki na hiyo roho ya baba aliyefariki ilikuwa inataka kumpeleka huyu kijana na hiyo roho sasa inataka kuondolewa katika jina la nani na huyu atakuwa mhubiri wa kufanya kwa kusema injili. Huyu ataokoka. Lakini kupitia huyu kaka yake wokovu itaingia leo. Mfumuli majaya. La basheta la basia. Yesu zabahanda. Katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kupooza itoke. Itoke. Roho ya mauti ipate nguvu mwili mzima. Kuanzia sasa. Na kuna mama mwingine ana shida. Na wote ambao wana shida za ulemavu kuja hapa mbele. Kila mmoja. Inatoka. Kwa jina la Yesu. Ewe roho ya mauti. Nasema toka. Ewe roho ya mauti. Toka. Ewe roho ya ulemavu. Toka. Ewe roho ya kupooza. Toka. Nasema achia maisha yake. Kwa jina la Yesu. Nasema achia maisha yake. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Kwa jina la Yesu Kristo. Leta hiyo maji. Kwa jina la Yesu Kristo. Huyo amekuwa nini? Kutoka mara tatu. Eh? Nilidondoka mara tatu na kupiga usafi. Ulidondoka mara tatu kupiga usafi? Na kuanzia hivyo? Nikaenda hospitali. Wapi? Sharabos. Kama Yesu Kristo mwana kondoo wa Mungu. Bas, hiyo ni naondoa katika jina la Yesu. I am a doctor. Wopresta ngoleba. Bai bonengo. Ele fai preka. Shaka la vro antaiden. Vreba haya sipri kontaiden. Washa dorbelea. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa mugu. Ewe roo ya stroke. Toka. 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 Achile maisha yake. Achile maisha yake. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Nasema achia. Ni nani wako huyu? Ni rafiki yangu. Kwa jina la Yesu. Ewe roho toka. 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 Wewe mzima. Wewe mzima. Wewe mzima. Na roho ya kupooza inatoka akienda kunywa chai. Chukua pesa. Toka. Kwa jina la Yesu. Na hautapooza tena. Kwa jina la Yesu. Achilia. Achilia yeye. Achilia yeye. Ewe roho ya stroke. Achilia yeye. Achilia yeye. Chukua hiyo pesa. Tembea, kimbia. Kwenda, kwenda mbele. Kimbia. Kimbia sasa, kimbia. Toka, wasikushike tena. Kimbia. Kwenda kabisa. Kwenda sasa kwa Yesu wako. Ipo yeye. Hey. Yeah.
jina la Yesu. Ninafunja hiyo na itoke. Come to begin.